Kwingineko, Rais William Ruto amewataka wananchi kutowakubali viongozi ambao wanaeneza siasa za ukabila, chuki na migawanyiko nchini. Rais akisema kuwa ni vizuri kukumbatia umoja bila ya kuangazia wala kubagua eneo lolote. Amewasuta upinzani kwa kukosa ajenda na kutowanufaisha wananchi na maendeleo miaka yao uongozini. Rais pia amezindua Shirikiana Sacco itakaowanufaisha wananchi kaunti ya Kakamega. Siasa za mwaka wa 2027 zikiendelea kuchacha kila kuchao, serikali na upinzani wakieneza kampeni zao mashinani. Rais William Ruto amewarai wananchi kutokubali viongozi ambao wanaeneza siasa za migawanyiko, chuki, hisa na ukabila nchini, bali kuangazia umoja bila ya kubagua eneo lolote. Msikubali wale wanatuletea migawanyiko, wale wanatuletea chuki, wanagawanya wananchi. Wanaita hawa ati nyinyi hamuna shares, hawa wako na shares. Nyinyi ni wa bara, nyinyi ni wa kule pwani. Nyinyi ni wa mlimani, nyinyi ni wa kule sijui bonde. Nyinyi sijui ni Tungati, sijui nyinyi ni Tugunia. Watu kama hawa hawana maana katika taifa letu la Kenya. Watu wa kugawanya watu. Mimi nataka niwaeleze wa Kenya, na kianza na watu wa hapa Shirikiana, umoja ni nguvu, tutembee pamoja. Rais Ruto akisema kuwa taifa hili liko na manabii wengi wa uongo ambao hawana imani na maendeleo yanayofanikishwa na serikali, akisema kila kikubwa kinachoonekana kinaanzia chini, akiahidi kuendeleza maendeleo zaidi. Tuko na watu wengi manabii wa uongo, matapeli, wakora. Wakiona jambo kama hili linafanyika wanasema hapana, hiyo haina maana. Oh, mbona watu bure. Kila kitu kikubwa kinaanza mahala fulani. Wale wa Norway walianza 30 years ago, today they have $2 trillion. Sisi tunaanza leo hapa ya Shirikiana, hapa mbele watajua hawajui, kwa sababu hii itakuwa kitu kikubwa sana. Aidha, ameusuta upinzani kwamba baadhi wamekuwa serikalini miaka nenda miaka rudi na hawakufanikisha maendeleo yote kwa wananchi, akiahidi kupambana nao hapo mbeleni. Watu watakutana na sisi, sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi. Ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni? Ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu. Amezungumza haya wakati wa uzinduzi wa Shirikiana Sacco itakaowafaidi wananchi katika kaunti ya Kakamega.